opportunity to share God's word this morning. Nashukuru kupata nafasi ya kushiriki neno asubuhi ya leo. It is chilly. Kuna baridi. But I pray that your heart is warm. Naomba kwamba moyo wako utaweza kuwa na joto. I went to see an elderly lady, a friend of mine. Kaenda kumuona dada ambaye amezeeka kwa kiasi. She has been having problem walking without a walking stick. Amekuwa na shida kutembea bila kutumia ile kijiti ya kutembea. But when she saw me, she told me like this. Lakini aliponiona aliniambia, my daughter, don't worry, even if I'm walking with a walking stick. Binti yangu usijali hata kama natembea na kijiti ya kuchuchuma. My heart is not on a walking stick. Moyo wangu hauko kwenye hili kijiti. I want you to look at your neighbor. Angalia jirani yako. Maybe she's having a heavy, very heavy jacket. Pengine yako na jacket ambayo ni nzito ama koti. And the ladies have got scarves. You know, we have scarves up there, down there, everywhere, ladies. Maybe you have them. Na pengine wadada uko na ile scarf kiko kila mahali. And it is okay. Nani sawa? But I want you to make a confession to him or her. Lakini nataka umwambie ama umkirie. Even if you see me dressed like this. Hata kama nimevaa hivi. My heart is warm. Moyo wangu uko na joto. And my heart is expectant. Na moyo wangu unangojea. Even if it is heavy, you are in the right place. Hata kama uko mzito basi uko mahala pazuri. You are in the right place. Mahala pafaapo. Because Jesus is the one who binds the broken hearts. Kwa sababu Yesu ndio anarejesha mioyo iliyovunjika. Therefore, as we interact with the word of God this morning. Kwa hivyo tunapo shiriki neno la Mungu asubuhi ya leo. I pray that you will be blessed. Niombe ubarikiwe. The month of July, we have been having the theme of manifestation of the sons of God. Tumekuwa na ile mwongozo wa kuweza kujidhihirisha kwa wana wa Mungu. Romans 8 verse 19. Warumi 8:19. For the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God. Aha. Hiyo, mumesoma hiyo, diyo hiyo sasa. Amen. The earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God. Kwa hivyo kungojea kwa matarajio ya kiumbe kinangojea udhirisho wa mwana wa Mungu. And maybe you are wondering, it looks complicated. Na upengine unaangalia unaona inakaa kidogo ni nzito. John chapter 1 verse 12 and 13. Yohana 1:12-13. This is what the Bible says. Ndivyo Biblia inasema. And I know I'm talking to majority of us. I know we are believers. Na najua wengi tu waumini. You can tell of a day when you receive the Lord Jesus Christ as our personal savior. Unaweza sema ile siku ambayo ulimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. And this is what the Bible is saying about you. Hivi ndivyo andiko lasema. But as many as received him, kama jinsi wengi walivyompokea, to them gave he power to become the sons of God. Wao aliwapa nguvu za kuwa wana wa Mungu. Even to them that believe on his name. Hata kwa wale walioamini jina lake. Which were born not of blood. Waliozaliwa kwa damu. Nor of the will of the flesh. Ama pia kwa mwili. Nor of the will of man. Ama kwa sababu ya mapenzi ya binadamu. But of God. Lakini kwa mapenzi ya Mungu. Brethren, the day you received Jesus Christ as your personal savior. Kwa hivyo wapendwa siku uliyompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. You are declared the son of God. Ukafanyika mwana wa Mungu. And God is very strategic. Na Mungu ako na mwelekeo. In the book of Genesis chapter 1 and verse 28. Kwa kitabu cha Mwanzo 1:28. He declared the end at the beginning. Akatangaza mwisho pale mwanzo. And this is what the Bible says. Even ndivyo andiko lasema. Then God blessed them. Akawabariki Mungu. And God said to them. Akawaambia, be fruitful and multiply. Endeni mkazae matunda. Fill the earth and subdue it. Mkajaze ulimwengu na kuutawala. Have dominion over the fish of the sea. Katawale samaki wa majini. Over the birds of the air. Ndege wa angani. And over every living thing that moves on the earth. Na vitu vyote vizungukavyo duniani. Hold it there. Ukaiwachie pale. Even before you were born, you were blessed and commanded. Hata kama haujazaliwa ulikuwa umebarikiwa na kuamrishwa. To be fruitful and multiply. Ya kwamba ukaweze kuzalisha, ukaweze kupata matunda. In other words, God has an expectation of many sons and daughters who believe in him. Kumaanisha Mungu ako na matarajio ya wana ama binti na vijana wanaomwamini. Sons and daughters every
everywhere. Wana wanaomwamini kila mahali. He is expecting you to represent you where he has sent you. Anatarajia utamwakilisha mahali alikokutuma. Maybe I'm talking to a student. Begini ninaongea na mwanafunzi. God has an expectation that you are presenting him and representing him so well there. Mungu ako na matarajio kwamba unamwakilisha na unamwakilisha vizuri pale. In that business. Katika biashara in ile. In that office. Katika ofisi ile. As God is looking from heaven. Mungu anapotazama toka binguni. He wants to see many sons and daughters who are taking dominion. Anataka kuona vijana wabinti na vijana ambao wanachukua mamlaka. Not being dominated but dominating. Wasikuwe wanatawaliwa bali wakuwe wanatawala. And you have and your neighbors. Na jirani yako. Maybe they overheard you giving a testimony. Bengine walikusikia ukitoa ushuhuda. So they know you are a son of God. Kwa hivyo wanajua wewe ni mwana wa Mungu. When you misbehave, they wonder, is this how sons of God behave? Wakati unakosa ama unafanya tabia mbaya wanashindwa huyu ndio. The witnesses around you have an expectation. Biashara iliyokuzunguka iko na matarajio. God wants to see you as a shining light. Mungu anataka kukuona kama mwanga unaoangaza. The Bible says that you are the light of the world. Biblia inasema wewe ni mwangaza wa dunia. And there is a difference between being the light and carrying the light. Na kuna tofauti kati ya kuwa mwangaza na kubeba mwangaza. And God wants you to be the light. Na Bwana anataka uwe mwangaza. If I'm carrying this and this is the torch. Nikiwa nimebeba hii na ndio tochi yangu. It simply means when I put it down. Inamaanisha kwamba nikiweka chini. There will be no light. Hapata kuwa na mwangaza. But if I'm the light. Lakini kiwa mwangaza. Wherever I go. Naendapo. Darkness disappears. Giza yatoweka. That is the expectation that God has on you and hiyo me. Hiyo ndio matarajio Mungu wako nayo kwangu wewe na mimi. Even in a season like this. Hata wakati kama huu. In our nation. Katika taifa letu. God is expecting to see you are right where you are. Mungu anatarajia kuona mwangaza mahali uliko. And being the right doesn't mean you support the wrong. Na kuwa mwangaza haimaanishi ukaweze kukubalia mabaya. But there is a way of presenting the right. Lakini kuna njia ya kuweza kuwakilisha mwangaza. Is it a wonder that we have all heard that cry? Ni shakushangaza kwamba tumesikia kilio kile during the times of unrest in our nation. Wakati kumekuwa wakati ambako kuna vurugu. We have heard that the church has been quiet. Tumesikia kwamba kanisa limenyamaza. Who is the church? Kanisa ni nani? You are the church. Wewe ndio kanisa. Tell your neighbor you are the church. Ambia jirani wewe ndio kanisa. You are the temple. Wewe ndio hekalu. Where Jesus lives. Mali Yesu anaishi. Tell the other one you are a son of God. Mwambie mwingine wewe ni mwana wa Mungu. And your voice matters. Na sauti yako inastahili. We have known that your noise is making sense to some people. Is speaking so loud to some people. Inaongea sauti yako inaongea kwa nguvu kwa watu wengine. And it is the high time. Nani sasa? We take up the challenge. Tuchukue ile nafasi. Because the creation of God has an expectation. Kwa sababu kiumbe cha Mungu kina matarajio. They want to hear how you. What do you think about this issue happening in our land? Unafikiria nini kuhusu kile ambacho kinatendeka? You are being given an opportunity to present and represent Christ in the right way. Unapatiwa nafasi ya kuweza kuwakilisha Kristo katika njia inayofaa. And representing Christ doesn't mean you support the wrong. Na kuwakilisha Yesu haimaanishi unakubaliana na mabaya. It is standing for justice. Inasimamia haki. But not at the cost of our children. Lakini sio kwa sababu ya watoto wetu kupoteza maisha. Hatukubaliani na ubaya. It is supporting justice. Aha, ni kukubaliana na. But you don't have to be disrespectful to support justice. Oh, lakini haufai kuweza kukosa heshima ili kwamba unasimama na haki. God has an expectation that we shall maintain godly standards. Mungu anatumainia kwamba ama ana matarajio utaweza kuweka mipaka ya kiungu. The creation has an expectation. Kiumbe kiko na matarajio. God has an expectation. Mungu ana matarajio. And he wants you manifested as a son. Na anataka wewe ukadhihirike kama mwana. I therefore took interest and I wanted to know a definition of manifesting. Na nikachambua kuangalia kudhihirisha kwa manishani. And among the many, na kwa zile nyingi nilizopata, I picked on this one. Nikachukua hii. To make evident or certain by showing or displaying. Kudhihirisha ama kuhakikisha kwa kuonyesha. And God wants you to be on display. Na Mungu anataka ukaweze kuwa unaonekana.
If you are walking around the streets of Nairobi, tembea pale Nairobi, you don't have to enter the shop to see what they keep inside there. Si lazima ukaingie ndani uone wameweka nini. They display such that if you are walking, you can see here, they are not selling meat, they are selling clothes. Wanadhihirisha kwamba utaona hapa si nyama ya uzwa bali ni manguo, mavazi. Sometimes you don't have to talk. Wakati mwingine uongei. But remember, you are on display. Lakini kumbuka kwamba wewe unadhihirisha. Manifesting the grace of God and the salvation of God. Ukiwa unadhihirisha neema ya Mungu. But when you were declared a son of God when you believed, wakati ulipofanywa mwana wa Mungu ulipoamini, it simply means a process started. Inamaanisha kwamba jambo lilianza. And God, we arrived as a complete package. Na tunafika tukiwa tumekamilika. And there are things which we must do so that the potential in us will be on display. Na kuna mambo lazima tufanye ili ile nguvu ama ile kitu ambacho kiko ndani yetu kionekane. Unfortunately, many of us are living on earth but not showing our true identity as sons of God. Jambo la kusikitisha ni kwamba wengi tunaishi hapa duniani lakini hatuonyeshi kama wana wa Mungu. Our full potential has not been disclosed. Uwezo wetu kamilifu haujadhihirika. Because sons are powerful. Kwa sababu wana wana nguvu. Children are powerful. Watoto wana nguvu. The Bible says in Psalms 127. Zaburi 127 Biblia yasema that children contend with the enemies at the gate. Ya kwamba wana wanapingana na adui pale kwenye lango. Meaning we shall guard the gates of the kingdom. Ya kwamba tutaweza kulinda lango la ufalme. We can stand and talk to our children. Tunaweza simama na tuongeleshe wana wetu. And tell them all said and done. Ya kwamba yote ikisemekana na kufanyika. God remains in heaven. Mungu anako mbinguni. He remains in charge. Anahusika ama anatawala. And we don't have to abuse to get justice. Na si lazima utukane ili upate haki. There are better ways, and that is why we need the key we are about to discuss in the next few minutes. Na ndipo tunahitaji ufunguo ambao tunaenda kuongelea adhuhuri ya leo. So I've just said the sons are very powerful. Nimesema kwamba wana wako na nguvu sana. Luke chapter 15 verse 31. Luka 15:31. This is the story of the prodigal son. Hii ni hadithi ya mwana mpotevu. And the prodigal son had come home. Akawa amekuja nyumbani mwana mpotevu. And there was celebration. Na pakawa na sherehe. But the other son came and fight the celebrations and he was very unhappy. Lakini huyo mwingine mwana alipokuja akapata sherehe akakasirika sana. And he was complaining to the father. Na akawa analalamikia babake. And this is how the father responded in verse 31. Babake akamjibu hivi. We can read together. Tunaweza soma pamoja. Let's read together. My son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. You are so privileged as a son. Wewe kama mwana uko umeheshimika sana. Because you have everything that your father has. Kwa sababu uko na kila kitu babako wako nacho. And this simply means, inamaanisha hivi, if your father has got everything, kama babako ako na kila kitu, and you are living, you are not able to put food on the table. Na unakosa uwezo wa kuweka chakula mezani. In the world, you may find yourself as a headline in a newspaper. Hapa duniani unaweza jipata ukiwa kichwa cha taarifa katika gazeti. If you found the children of a great minister, ukipata watoto wa waziri mkubwa, at the streets begging bread, wakiwa wanaomba chakula pale barabarani, it will be news. Itakuwa taarifa. I pray that you will engage our heavenly father so much. Naomba kwamba utaweza kumhusisha baba sana. We will not be begging bread. Hautakuwa unaomba mkate. If our father is that great, kama baba yetu ni mkuu vile, and he's saying that everything that he has is ours, na anasema kwamba kila kitu alichonacho ni chetu, then we need to pursue so much. Kwa hivyo unahitaji kufuatilia sana, and find ways of accessing that which he has, ili ukaweze kufikiliza kile alichonacho. Maybe the door you have been knocking has not been opened. Lakini lango lilokuwa ukibisha halijafunguliwa. Maybe they change that door. Check the next one. Pengine uweze kufuatilia mlango ule mwingine. If that business is not working, look for another one. Biashara ile haifanyi, basi tafuta nyingine. Do you know that there is always another option?
Je, wajua kwamba pako na suluhu lingine? I am talking to the sons this morning. Naongelesha wana asubuhi ya leo. I pray that we will take it like bride Matibayo. Nataka uchukulie kama Batimayo aliyekuwa kipofu. But Maya realized that he cannot see. Akatambua kwamba hawezi kuona. But there are few things he realized. Lakini kuna mambo kadhaa alitambua. He realized he could hear. Alitambua kwamba anaweza sikia. So he heard that somebody called Jesus whom he has never seen. Kwa hivyo akasikia kuna mtu anaitwa Yesu ambaye hajawahi kumuona. He's passing that way. Alikuwa yuapita mahala pale. He also knew. Kajua pia. He may not see, but he can talk. Anaweza kosa kuona, lakini anaweza ongea. And I want to imagine he talked to his caregiver. Nafikiria kwamba aliongea kwa yule ambaye anamtunza. And he requested him, put me very strategically where that Jesus will be passing. Akamwambia niweke mahali palipo na mikakati ambayo Yesu anapitia, manjia Yesu anapitia. Kadri Batimayo discovered something else. Akagundua kitu kingine yule Batimayo. He had the power of choice. Ya kwamba alikuwa na nafasi ya uamuzi. Because when finally he was put strategically. Kwa sababu alipowekwa mahali ambapo panafaa. The disciples wanted him to keep quiet. Wale wanafunzi wa Yesu wakataka anyamaze. And he realized. Akatambua. How can they tell me to keep quiet? Wataniambia vipi ninyamaze? Do they know how it feels that from morning to evening you have seen nothing? Je, wanajua jinsi ilivyo kwamba tangia asubuhi hadi jioni hujaona chochote? And I hear help has come in my neighborhood. Na ninasikia kwamba msaada umekuja karibu kwangu. So but my said this time round. Ivo basi akasema huyu Batimayo. I will not comply. Wakati huu sitakubaliana na wao. The Bible says. Biblia yasema. The more he was told to keep quiet. Alipokuwa anaambiwa nyamaze. He imagined and did the opposite. Alifanya kile ambacho hakikuwa kinatarajiwa. He added the volume. Aliongeza sauti. Sons in the house. Okay, huh. It is time for you to manifest. Nyumbani ni wakati wa kudhihirisha. Let me tell you. Nikwambie. When Batimayo took the choices. Batimayo alipofanya uamuzi. I may not see. Sioni. But I can hear. Kini nasikia. I can talk. Naongea. I can shout. Nina sauti. I can choose not to keep quiet. Na ninaambiwa nyamaze. Help was on his doorstep. Jia inakuja safari yake. He need to manifest. Alikahitaji kudhihirisha. Because there is a way of escape. Kwa sababu kuna njia ya kutorokea. And maybe you are wondering now how do I find this help? Na unashindwa nitapataje msaada huu? Proverbs 4:7. Methali 4:7. We are going to read verse 7 to 9. Tutasoma 7 hadi 9. I want us to talk about this master key. Ninataka tuombe kuongea kuhusu kifunguo hiki cha maana. Why do I call it a master key? Bwana ninakiita kifunguo kilicho na uzito. Because you can use it wherever you find yourself. Kwa sababu utakitumia mahali unajipata. Whoever they call you. Wakichochote wanakuita in your home. Kwako, in your business, biashara yako, in your ministry, katika huduma yako, in your school, katika shule yako, it will be relevant. Itaweza kuwa ya maana. It will be useful. Itafaa. And it will push you. Na itakusukuma. Let's read together. Tusome kwa pamoja. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And with all thy getting, understanding. Exalt her, and she shall promote thee. She shall bring thee to honor when thou dost embrace her. She shall give to thine hand an ornament of grace. A crown of glory shall she deliver to thee. This key is called divine wisdom. Ufunguo huu unaitwa hekima ya kiungu. I can't remember whether it is just now or it is in the first service when Pastor Millicent told us about her friend. Sikumbuki kama ni baada ya kwanza mchungaji Millicent alituambia kuhusu rafiki yake. Who was in a matatu. Alikuwa kwenye matatu. And beside her was a very beautiful lady according to that friend of Pastor Millicent. Karibu naye pakawa na binti aliyerembeka sana. She looked nice and you know, she was just beautiful and dressed well, I imagine. Alikuwa amerembeka. But can I surprise you? Shangaze. This is a confession of a friend. Hii ni rafiki anasema. She was so beautiful. Alikuwa mrembo sana. Until the time she opened her mouth. Hadi wakati alifungua kinywa chake. The beauty disappeared. Urembo ukapotea. Because of what she spoke. Kwa sababu ya vile alivyoongea.
May the Lord give you the tongue of the learned. Wacha Mungu akupatie ulimi wa aliyesoma. So that you will know what to speak where. Ili kwamba ujue utanena nini na ni wapi. Maybe you are wondering. Nashangaa. I am imagining she was seeing maybe the way she was dressed. Wengine alikuwa anaangalia vile amevaa. Her physical features did not change. Aha, vile alivyokuwa maumbile yake kubadilika. But the time she opened her mouth. Lakini alipofungua kinywa. The confession of that man. Yani alivyosema yule jamaa. All the beauty disappeared. Urembo wote ukatoweka. Maybe there are some of us. Kwa hivyo kuna pengine kuna wengi wewe. For lack of wisdom. Kwa kukosa hekima. Immediately you open your mouth. Pengine ukifungua kinywa chako. All the chances you have disappear. Nafasi zako zote zapotea. And nobody want to hear you anymore. Unataka kukusikia tena. And you lose your contract. Na unakosa ile kazi. And you lose your job opportunity. Unakosa kazi yako. For lack of wisdom. Kwa sababu ya kukosa hekima. Even in our nation at a time like this one. Hata katika taifa letu wakati kama huu. My prayer is this. Ombi langu ni that God will give those that matter that divine wisdom. Yakoba Mungu atawapatia hekima wale ambao wanashughulika. Because once it is applied. Kwa sababu ikihutumika hekima, it doesn't matter. Haijalishi. Everybody comes to consensus. Kila mmoja anakuja kwa kukubaliana. You cannot fight it. Hauwezi pigana. I want us to go to a story in the book of 1 Kings chapter 3. Wafalme wa kwanza 3. This is a story about King Solomon. Hadithi hii ni ya mfalme Sulemani. He had just become a king. Akawa tu amekuwa mfalme. And when he became a king, alipokuwa mfalme, the people outside there are seeing a king. Watu pale nje wanaona mfalme. But I want you to see when we enter the door of the heart of Solomon how he felt about his himself being a king. Lakini nataka uone vile alivyohisi kuwa mfalme. Now, O Lord, my God, sasa Mungu wangu, you have made your servant king instead of my father David. Umemfanya mtumishi wako mfalme badala ya babangu Daudi. But I am a little child. Lakini sasa mimi ni mwana mdogo. I do not know how to go out or come in. Sijui hold it. Kutoka ndani na kuingia. Can you imagine that is the King Solomon, the wisest, who is speaking like this? Huyu ni mfalme Sulemani aliyekuwa na hekima anaongea hivi. And maybe you are seeing some of our leaders. Na pengine unaona viongozi wetu wengine. The people you are expecting they will make wise decisions on your behalf. Watu ambao unatarajia watafanya waamuzi wa busara. If you had to interrogate them. Kama ungeweza kuwauliza maswali. It's only that they may not tell you. Ni vile tu hawezi kukuambia. But this was the right man, he was telling the right person because he was telling God. Lakini huyu alikuwa anamwambia Mungu. He didn't know how to go out or how to come in. Hanga hakujua atatokaje wala atarudi vipi. Verse 8. Nane. And your servant is in the midst of your people whom you have chosen. Na mtumishi wako ako kati ya watu ambao umechagua. A great people. Watu wakuu. Too numerous. Watu walio wengi. To be numbered or counted. Kuhesabulika, kuhesabulika. Therefore give to your servant an understanding heart to judge your people. Basi mpatie mtumishi wako moyo wa kuelewa ili akahukumu watu wako. That I may discern between good and evil. Ili kwamba nikaweze kujua kati ya zuri na baya. For who is able to judge these great people of yours? Kwa sababu ni nani anaweza kuhukumu watu hawa wako? Verse 10. 10. The speech pleased the Lord. Maongezi yale yakamfurahisha Mungu. That no, verse 10, let's finish verse 10. Tumalizie. That Solomon had asked this thing. Which is this thing? Yakoba Sulemani ameulizia hiki kitu. He asked for wisdom and understanding. Aliuliza kuelewa na hekima. Verse 11. 11. Then God said to him, Sema kwake Mungu, because you have asked this thing, sababu umeuliza jambo hili, and have not asked long life for yourself, na hujajitishia maisha marefu, nor have you asked riches for yourself, ama hujitishia utajiri kwako mwenyewe, nor have asked the life of your enemies, ama kuitisha maisha ya adui wako, but have asked for yourself understanding to discern justice. Lakini umejiulizia kuelewa ili ukaweze kutambua haki. Behold, I have done according to your words. Tazama sasa nimefanya kulingana na maneno yako. See, I have given you a wise
and understanding heart. Tazama nimekupatia moyo ulio na hekima na kuelewa. So that there has not been anyone like you before you. Sababu hakujaonekana mwingine kama wewe nyuma yako. Nor shall any like you arise after you. Nabii hakuna atakayenyanyuka kama wewe. Let me ask you. Kulize. There is this song. Wimbo huu. That the King of Glory is here. Ya kwamba mfalme wa utukufu yu hapa. I like a part B of that song. Inapenda kifungu cha ba cha wimbo ule. It asks. Uliza. Utamwambia nini ukimuona? What will you tell him when you see him? What will you tell the King of Glory when you see him? Ukimuona mfalme wa utukufu utamwambia nini? When Solomon was visited by God in a dream. Sulemani alipotembelewa na Mungu katika ndoto. He had one request. Akawa na ombi moja. Wisdom. Hekima. He knew if I have wisdom, alijua nikikuwa na hekima, I've got everything else. Nitakuwa na kila kitu kila kitu. And when he asked for that one, alipoyulizia ile hekima, God said, Mungu akasema, I will give you even that which you have not asked. Nitakupatia hadi ile ambayo haujauliza. So Solomon asked. Basi Sulemani akauliza. And he was granted. Na akapewa. Verse 13. Maybe you can project for us the same chapter, verse 13. 13 tuweke. And I have also given you what you have not asked. Na pia nimekupatia kile ambacho haujauliza. Both riches and honor. Utajiri na heshima. So that there shall not be anyone like you among the kings of all your days. Ya kwamba hakutakuwa na mfalme kama wewe miaka yako yote. And I want to throw the challenge to you. Tumie changamoto. Among the prayer requests you made this morning to God. Kama kuna maombi ambayo ulimwambia Mungu asubuhi ya leo. And it is okay because he says we approach his throne with confidence. Na ni sawa kwa sababu anasema tukaweze kufikiliza uwepo wake kwa ujasiri. I'm just wondering. Nauliza tu. Did you remember to ask him for wisdom? Je, ulimuuliza hekima? Together with all the others, did you remember to add to your list? Pamoja na mambo hayo mengine mengi, je, uliongeza hekima kwenye list yako? And immediately he got wisdom. Na baada tu ya kupata hekima, there was a test for the wisdom. Pakawa na mtihani. Na mtihani wa hekima. Two prostitutes came to the king. Aha, makahaba wawili wakakujia mfalme. And because one of the sons of the prostitute had died, mmoja wa makahaba wale mmoja mwana wake akawa amekufa. And the mother thought he can do an exchange program. Na mama akadhania ninaweza fanya ile huduma ya kubadilisha. While the other one was sleeping, she exchanged the babies. Wakati mwingine amelala akaweza kubadilisha mwana. And they found themselves in front of the king. Na wakajipata mbele ya mfalme. And they really made an exchange of trying to prove that you are the mother. Na wakafanya shughuli ya kuweza kuonyesha kwamba mimi ni mamake. Because of the divine gift of wisdom Solomon had received. Lakini kwa sababu ya hekima ya kiungu ambayo Sulemani alikuwa amepata, he listened and I'm imagining he was just shaking his head. Kasikiza na alikuwa anatingisha tu kichwa kasikiza. Then he discerned the real mother. Na akaweza kutambua mama ni nani. And he asked for a sword. Na akauliza niletee kisu basi. I want to kill the son and each one of you will carry a half home. Basi nitakata mtoto na kila mtu atabeba kipande chake cha mtoto. The real mother. Mama yule kasema, don't kill him. Usimuue. Let her carry the baby. Wacha amchukue mwana. And in verse 28. Na 28. Maybe project for us. Tuweke 28. Because Solomon, after making the judgment, baada ya Sulemani kufanya uamuzi ule, this is what the Bible says. Hivi ndivyo Biblia inasema. And all Israel heard of the judgment which the king had rendered. Na Israeli yote ikasikia uamuzi ambao mfalme alikuwa amefanya. And they feared the king. Na wakamwogopa mfalme. For they saw that the wisdom of God was in him to administer justice. Maana waliona hekima ya Mungu iko naye kuweza kuwekeza haki. We need the wisdom of God to administer justice. Tunahitaji hekima ya Mungu ili kuweza kupeana haki. Let me come closer home. Kuja karibu tu. Godly wisdom can never be predicted. Hekima ya Mungu haiwezi ikata
kufakariwa ama ikaweza kuonekana. You cannot revise on how you will handle it. Hautasoma ukaweza kujua vile utaweza kufanya. Even Jesus told his disciples. Yesu akamwambia wanafunzi wake, when you be taken before kings, akapopelekwa mbele ya wafalme, don't you worry, I will give you answers how to answer them. Nitawapatia majibu ya vile mtakavyojibu. You cannot revise for a question you don't know. Hauwezi ukasomea swali ambalo haujui. But when you become the carrier of the wisdom of God, lakini ukibeba hekima ya Mungu, it will become relevant wherever you are. Itakuwa sambamba mahali ambapo unaenda. No matter the challenge. Ndio maana kuna changamoto. This wisdom made Solomon be feared by all Israel. Hekima hii ilifanya Sulemani akaogopwa na Israeli yote. Verse 29. Tuweke 29. Verse 29. And God gave Solomon wisdom and exceeding great understanding and largeness of heart like the sand of the seashore. Na Mungu akampa, you can just read it. Thus Solomon's wisdom excelled the wisdom of all men of the east and all the wisdom of Egypt. And verse 34 says, this is, now we are in 1 Kings chapter 4 and verse 34. 1 Kings chapter 4 verse 34. And men of all nations, na watu wote wa mataifa yote, from all the kings of the earth, wafalme wa dunia yote, who heard of his wisdom, waliokuwa wamesikia hekima hiyo, came to hear the wisdom of Solomon. Wakaja kusikiza hekima ya Sulemani. Let me tell you, brethren. Kwambia mpendwa, your words of wisdom in times of crisis, maneno yako ya hekima wakati wa shida ama changamoto, will manifest itadhihirika the God you believe in. Mungu unayemwamini. Because the wisdom of God is proved by mighty works and words. Kwa sababu hekima ya Mungu inadhihirika kwa maneno makubwa. And God validates the works. Na Mungu anaweza kuhakikisha maneno yale. Somebody said you can never argue with the results. Aha, mtu alisema huwezi ukapingana na matokeo. His fame went so far. Alijulikana sana. And remember he had said he's just like a child. Nakumbuka alikuwa amesema yeye ni kama mtoto. 2 Chronicles chapter 9. Aha. 2 Chronicles chapter 9 and verse 1. Mambo ya Nyakati 9:1 hadi 9. You know it's cold. Can we read together if you can? Let's read together. Tusome pamoja. Now when the queen of Sheba heard the fame of Solomon, she came to Jerusalem to test Solomon with hard questions, having a very great retinue, camels that bore spices, gold in abundance, and precious stones. And when she came to Solomon, she spoke with him about all that was in her heart. So Solomon answered all her questions. There was nothing so difficult for Solomon that he could not explain it to her. And when the queen of Sheba had seen the wisdom of Solomon, the house that he had built, the food on his table, the sitting of his servants, the service of his waiters and their apparel, his cupbearers and their apparel, and his entryway by which he went up to the house of the Lord, there was no more spirit in her. Then she said to the king, it was a true report which I had in my own land about your words and your wisdom. However, I did not believe their words until I came and saw with my own eyes. And indeed, the half of the greatness of your wisdom was not told me. You exceed the fame of which I had. I am here to tell you. We all need the wisdom of God. Tunahitaji hekima ya Mungu. Solomon didn't know the questions the queen of Sheba would ask. Sulemani hakujua maswali atakayouliza binti yule wa Sheba. And the Bible says that she was coming one to see and to test him. Alikuwa tu anakuja kuona na kumjaribu. Thank God in the book of Psalms 119 and verse 98. Zaburi 119 verse 98. 119:98. You, through your commandments, make me wiser than my enemies. Wewe kwa kupitia amri zako nifanye
mwenye hekima kushinda adui zangu. For they are ever with me. Kwa sababu wako nami. I am here to tell somebody. Niko hapa kuambia mtu. That the wisdom of God will make you wiser than your enemy. Ya kwamba hekima ya Mungu itakufanya ukuwe na hekima zaidi ya adui zako. When verse, let's finish that one and we go to verse 8. Tumalize hiyo tuende mstari wa nane. This is what she said. Blessed be the Lord your God who delighted in you, setting you on his throne to be king for the Lord your God. Because your God has loved Israel to establish them forever, therefore he made you king over them to do justice and righteousness. In other words, when you speak in wisdom, Yakoma, ukinena kwa hekima, you make God famous. Unafanya Mungu anajulikana. Even those who wanted to fight your God, they come and start praising him. Yakoma, akama kuna wale walitaka kupigana na Mungu wako, wanakuja kumsifu. And if you remember where we read first, we can go back to the Proverbs chapter 4 verse 7. Tukirudi kwa Methali 4:7 ambapo tulisoma kwanza. Because there are a few things that the wisdom of God will give us, and those are the things we are all looking for. Na kwa sababu kuna mambo ambayo hekima ya Mungu itatupatia na ndivyo tunavyotafuta. Wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom. And with all thy getting, get understanding. Verse 8. Exhort her, and she shall promote thee. Do I have people who need promotion in the house? Kuna watu wanahitaji kupandishwa vyeo. Is there somebody who needs promotion in the house? Kuna watu wanataka kupandishwa vyeo kicheo. Let me tell you, it's only in the house of God where the promise is for whosoever. Whenever you hear for whosoever, you should be the first one to say that one should be mine. Ukisikia yeyote yule unataka na useme hiyo. So do I have somebody who needs promotion in the house of God? Bana yote anataka cheo kupandishwa. Let's project it for us. Let's continue. Tuendelee tuonyeshe. She'll not only promote you, she shall bring thee honor. Hata kupandisha tu bali atakupatia. How many of us heshima? Want to be honored? Nani anataka heshima? Wherever you find yourself, you want to be honored. Ukitaka kuheshimika, then the key is the wisdom of God. Basi ufunguo ni hekima ya Mungu. When thou dost embrace her, ukimkumbatia, she shall give to thine head an ornament of grace. How many people want ornaments of grace? Nani wanataka vyombo vya neema? Then it simply means that wisdom must be part of your prayer requests every day. Ikimaanisha kwamba hekima ikuwe ombi lako la kila siku. A crown of glory shall she deliver to thee. How many want crowns of glory? Ni wangapi wanataka kuvishwa utukufu? I like that. At least there is one. Although she should be in Sunday school, her heart is right high. Aha, I like kuna that. Yule pale ambayo mkono wake umeinuka sana. Ornament of grace. Aha, uvalisho wa neema. Crown of glory. Ukiwa umewekewa utukufu, they will be delivered to you. Italetwa kwako. But it is through the avenue of the wisdom of lakini God. Lakini nikikupitia tu nafasi ya hekima ya Mungu. And now maybe you are wondering, now where do I get this wisdom? I need it. Sasa unauliza hii hekima nitaitoa wapi na itaji? James chapter 1 verse 5. Yakobo 1:5. I want to talk about three ways you can get the wisdom of God. Njia tatu utakazopata hekima ya Mungu. If any one of you lacks wisdom, yeyote akosaye hekima, do I have people in the house who feel like they really need that wisdom because you want it? You want it. Unaitaka. And by the way, even if you have it, you need some more. Na hata kama uko nayo unahitaji zaidi. All right, then you are the right person to be reading this verse. Basi wewe unataka na ukwe na unasoma nami. If any of you lacks wisdom, yeyote akosaye hekima, let him ask of God. Aulize Mungu. Who gives to all liberally. Anayepeana kwa uhuru. And without reproach. Na bila kuweza kuadhibu. And it will be given to him. Na itaweza kupewa. So one way of getting that
Wisdom. Njia moja ya kupata hekima ile. Ask God for it. Uliza Mungu. Ask God for it. Uliza Mungu. He will give you the wisdom for that situation. Atakupatia hekima ya hiyo nafasi, ya hiyo jambo ama hali. Because the wisdom of God puts us in control of all types of the harassments we get in this life. Maana hekima ya Mungu inakuweka unaweza kushughulikia mambo yote ambayo unakumbana nayo maishani. It makes us stand out. Inafanya tuonekane. It makes us to be manifested. Inafanya kudhihirishwa. And you receive the honor like we have read earlier. Na unapokea heshima kama tulivyosoma. Another way. Jambo njia nyingine ya kupata hekima. Of accessing this wisdom of ya, God. Ya kuifikilizia hekima ya Mungu. Because this wisdom of God is special and extraordinary. Kwa sababu hekima hii ya Mungu ni ya ni maalum na ni ya iko na uzaidi. And God dispenses it according to the need, the prevailing need in your life. Anaipeana Mungu kulingana na mahitaji ulionayo maishani. Seek for the wisdom from the scriptures. Ukaweze kutafuta hekima kutoka kwa maandiko. We just finalized our revival meetings yesterday. Mikutano ya uvivio ikaisha jana. And I think on Friday the speaker talked to us about the 41 things. Na Ijumaa mhubiri akatunenea kuhusu mambo 4:1. By the way, a good number of you, I didn't see you. Let me tell you, you can get the messages on our social media. Na wale ambao sikuwaona unaweza pata ujumbe ule katika mitandao. We were told about four one things. Aha, vitu nne vilivyo moja. That are not negotiable in your life. Ambavo haufai kupingana nazo katika maisha yako. You should do them every day. Lazima uvifanye kila siku. And among them was the word of God. Na miongoni ilikuwa neno la Mungu. The Bible says that man shall not live on bread alone. Bila inasema binadamu hataishi tu kwa mkate. Living spiritually you will not be able to be alive without the word of God. Kuishi kiroho hautaishi kama hauna neno la Mungu. If you do not read the word of God, kama usome maandiko maneno, you need to recheck yourself. Are you still alive? Je, ujiangalie wewe unaishi? Look at your neighbor and find out whether they look like they are alive. Angalia jirani yako kama anaishi. If you can't remember the last time you read the word of God, kama ukumbuki ulisoma andiko la Mungu lini mwisho, and you cannot live, basi hautaishi. By bread alone, hautaishi kwa mkate peke yake. Could it then there is a possibility there are some dead people but in the right place because here people will get revived and start living again. Je, pengine pana watu waliokufa tayari lakini huko mahali pazuri sababu sasa mtaweza kufufuka. So you get the wisdom of God from the scriptures. Unapata hekima ya Mungu kutoka kwa maandiko. Actually the Bible says. Biblia inasema that one of the times when they found Jesus engaging the leaders of the time. Wakapata Yesu akiweza kushirikiana na ama kuongea na wale viongozi wa wakati ule. Asking them tough questions. Wauliza maswali magumu. And the disciples and the people around started asking. Alafu wanafunzi wakaanza kuuliza. Where has he gotten all this wisdom? Hii hekima yote ametoa wapi? Because we know his father is a carpenter. Bake ni seremala. We even know he has not yet gotten to the university. Hata hajaenda chuo kikuu. We even know that his brothers and his sisters. Hata ndugu zake dada zake. The wisdom of God cannot be explained. Hekima ya Mungu haielezeki. You just find it pushing you ahead. Inakusukuma tu mbele. That is why it is not, you cannot describe it because it is from heaven. Niposa ni ngumu kuielezea sababu ya toka mbinguni. That engage the scriptures will be able to take hold of the divine wisdom of God. Lakini wanaohusiana na maandiko wanapata nafasi ya hekima ya Mungu. James chapter 3 verse 13. Yakobo 1:13. James chapter 3 verse 13. Yakobo 3:13. Who is wise and understanding among you? Nani ana hekima na anaelewa miongoni mwenu? Let him show by good conduct that his works are done in the meekness of wisdom. Wacha aonyeshe kwa matendo mazuri kwamba kwa kuonyesha kwamba matendo yake yanaonekana kutoka kwa hekima. Verse 14. 14. But if you have bitter
envy and self-seeking in your hearts. Kini kama uko na uchungu, wivu, na kujitakia ndani ya mioyo yenu. Do not boast and lie against the truth. Msikaweze kujionyesha na kuringa na kudanganya ukweli. This wisdom does not descend from above. Hekima hii haitoki juu. But it is earthly, sensual, and demonic. Aha, bali iko nia duniani. Hold it there. Ebu ishikie pale. Meaning there are two types of wisdom. Kumaanisha pana hekima mara mbili. The description of the sensual and demonic wisdom is in verse 14. Maybe take us back to verse 14. Ile ya 14, ebu turudishe pale. If you have bitter, kuna uchungu, envy, wivu, and self-seeking in your hearts, na kujitakia mioyoni mwenu, do not boast and lie against the truth. Musikaweze kujifanya na kudanganya ukweli. Verse 16. Mina sita. For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there. Mahali pana wivu na kujitakia, pana kuchanganyikiwa na mambo mabaya pale. And finally verse 17. Mina saba. But the wisdom that is from above is first pure. Lakini hekima itokayo juu mbinguni basi ni safi. Then peaceable. Ya amani. Gentle. Ina utulivu. Willing to yield. Inakubali kupeana. Full of mercy. Iwa na rehema. And good fruits. Na matunda mema. Without partiality and without hypocrisy. Ambao haina mgawanyo na kujifanya. Meaning these are the qualities. These will be your qualities when you are operating within divine wisdom. Kumaanisha, hii ndivyo vitu ambavyo utakuwa navyo ukiwa na hekima ya kiungu. So, seek for this wisdom from the scriptures. Tafuteni hekima hii kutoka kwa maandiko. The Bible says that them that seek find. Ya kwamba wale ambao wanatafuta wanapata, Biblia inasema. Because the Bible is the wisdom bank in print. Kwa sababu Biblia ndio imejaza hekima ikiwa imeandikwa. It is the bank of wisdom but written down. Ni benki ya hekima ikiwa imeandikwa. Meaning if you don't go to that bank, you will be bankrupt. You will have nothing. You will be very poor. Kumaanisha usipofikilia benki ile basi utakuwa maskini, utakuwa hauna hauna chochote. Psalms chapter 19 verse 7. Zaburi 19:7. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Mm-hmm. Okay. Sheria ya Bwana ilikamilifu, ikiwa inabadilisha nyoyo. Ikiwa ushuhuda wa Mungu ni wa haki, ikifanya hekima wale ambao ni wanyenyekevu. I pray that you will be humble enough to ask God to give us his wisdom. Naomba ya kwamba ukakue mnyenyekevu wa kutoshea kuuliza Mungu hekima yake. And the third way of accessing this wisdom. Na njia ya tatu ya kupata hekima hii. Remember I have said you can ask God to give you. Kwanza nilisema ulize Mungu akupe. You can seek from the scriptures. Pili nikasema utafute kutoka kwa maandiko. And that way you can seek and pursue impartation from them that have it. Na ya tatu ni kwamba ukaweze kuipata kutoka kwa wale wako nayo wakuweze kukupatia. Deuteronomy 34 verse 9. Matendo ya mitume. Deuteronomy. Aha. Kumbukumbu la Torati 4. 34:19. 34:19. 34:9. Now Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom. Joshua mwana wa Nuni akawa amejaa roho wa hekima. For Moses had laid his hands on him. Ana Musa alikuwa amemwekelea mikono juu yake. So the children of Israel heeded him. Wana wa Israeli wakamsikiza. And did as the Lord had commanded Moses. Na wakafanya vile Mungu alimwamuru Musa. Hold that verse there. Ebu ishikilie pale. Are you there and you are wondering how you are going to manage your staff? Unajaribu kufikiria nitaweza kuangalia nilioandikaje? When you are operating under divine wisdom. Ukiwa uko mahali panapo hekima. God will find a way and they will heed to your instructions. Mungu atapata njia na watakusikiza. The Bible says that in the times of Joshua, the children of Israel heeded to him because Moses had already laid his hands on him. Ya kwamba wakati ule Joshua mwana wa Nuni alipata hekima sababu Musa alikuwa amemwekelea mikono tayari.
So as I wind up, napomalizia, I just want to remind us. Nikukumbushe. Benefits of having in you the wisdom of God. Ile matunda ya kupata hekima ya Mungu kwako ni nini? Number one, we have talked about promotion. Tumeongea kuhusu kuweza kupandishwa. Solomon was promoted. Solomon yakapandishwa. Israel was listening to him. Israel ikawa inamsikiza. Neighboring kings wanted to hear him and come to him. Wafalme majirani wakitaka kumsikiza. If it worked for him, it will work for you. Kama ilimfanyikia Sulemani, basi pia wewe itakufanyikia. Another benefit is respect by all. Na ingine ya pili ni kuheshimika na wote. The Bible says that when people heard about his judgment, ya kwamba watu waliposikia hukumu yake, ama wamuzi, they were all in awe. Wote wakashangazwa. Some of them, like Queen of Sheba, had even to come. Binti yule wa Sheba, Malkia akaja. Another benefit, it brings to you wealth. Inakuletea utajiri. The Bible says that the Queen of Sheba had come. Ya kwamba yule Malkia wa Sheba alikuwa amekuja. And he was loaded. Na alikuwa basi amebeba. He started by asking him hard questions. Alianza kwa kumuuliza maswali magumu. And Solomon answered all the questions. Na Sulemani akajibu maswali yale. And finally she even left the world with Solomon. Na hivyo basi akawatia Sulemani utajiri. How I pray that DCIKZ and everyone listening to me will operate within the wisdom of God. Ombi langu ni DCIK tukaweze kukua na ile hekima ya Mungu. God will cause some people to be so kind to you Mungu and you wonder why. Sababisha watu wakuwe wazuri kwako na utashindwa kwa nini? Wealth, utajiri. You have it, you got it. You have the wisdom of God, you will have these things. Uko na hekima ya Mungu, utajiri utakuwa nao. Number four is the victory of our enemies. Ya kwamba ni ushindi dhidi ya adui zetu. We read from Psalms 119 verse 98. Kasoma Zaburi 119:98. That God's word makes us wiser than our enemies. Ya kwamba amri ya Mungu inatufanya na hekima zaidi ya adui zetu. Why have people who want to be wiser than their enemies? Bana watu wanataka kuwa na hekima dhidi ya zaidi ya adui. The wisdom of God will give us victory. Hekima ya Mungu itakupatia ushindi. And of course, mighty works and miracles. Na tukiongezea miujiza ambayo itaonekana. I repeat and say, every believer, each one of us have the potential to be carriers of this wisdom. Kila mmoja wetu ako na uwezo wa kubeba hekima hii. It is your turn to be manifested. Ni wakati wako wa kudhihirika. It is my turn to be manifested to the world. Ni wakati wako wa kuonekana kwenye dunia. Promotion, respect, wealth and authority are your portion. Kuongezewa, utajiri, hekima ni zako. And of course, above all, na zaidi ya yote, wisdom puts Jesus and his salvation and grace on display. Hekima inaweka Yesu na wokovu ukionekana. And wisdom makes Jesus to be praised. Na hekima inaonyesha inafanya Yesu anaweza kuonekana. I pray if you have forgotten everything I have said. Kama umesahau lolote nililosema, you will not forget to make wisdom as one of your prayer items every day. Basi hautasahau kufanya hekima ikawa ombi lako la kila siku. Therefore we are going to wind it there, but we are going to read Proverbs chapter 4 verse 3 to 9, but we are going to read it in the message version. Tutamalizia hapo tukisoma Mithali 4:3-9. But I want you to read with understanding, you know, with an attitude. Nataka usome na kuelewa. Look at your neighbor and see whether they have the right attitude to read. Look at one on the left. Mabie va a good attitude. Ako na mtazamo mzuri. So that the word of God, you can connect and be ministered to. Ili kwamba ukaweze kuunganishwa na kuhudumiwa. Let's join Solomon as he says these words in the message version. Tuungane na Sulemani anaposema maneno haya. And if by the grace of God you can read, you can open your mouth with no apologies and just read. Fungua kinywa chako bila msamaha na usome. Let's read together. Some pamoja. When I was a boy, at my father's knee, the pride and joy of my mother, he would sit me down and drill me, take this to heart, do what I tell you, live. Sell everything and buy wisdom.
For understanding. Don't forget one word. Don't deviate an inch. Never walk away from wisdom. She guards your life. Love her. She keeps her eye on you. Above all and before all, do this. Get wisdom. Write this at the top of your list. Get understanding. Throw your arms around her. Believe me, you won't regret. Never let her go. She will make your life glorious. She'll gather your life with grace. She'll festoon your days with beauty. Those are instructions from the Word of God. Iyo ni mwelekezo kutoka kwa neno la Mungu. I want to invite the worship team. Ni alike kikundi cha ibada. And they'll read us in that song. Na watatuongoza katika wimbo ule. That the King of Glory is here. Ya kwamba mfalme wa utukufu yu hapa. How do we know that he is here? Na tutajua vipi yu hapa? Because the Bible says that where two or three gather in his name, he is present. Ni kwa sababu Biblia inasema wawili watatu wakusanyikapo kwa uwepo wake yupo. And much more, I want you to answer the question the song asks. Na swali ambayo wimbo inauliza. Utamwambia nini ukimuona? What will you tell him when you see him? Because he is here, wewe utamwambia nini? Kwa sababu yu hapa, what will you tell him? I want to give you an opportunity to tell him something. Nikupatie fursa kumwambia kitu. An open check for you to write what you want to tell him. Ukiwa na check iliyofunguliwa uandike kile unataka kumwambia. Amen. Amen. We can all arise and make the confession together. Tusimame tukiri kwa pamoja. King of glory is he.
here. And we're asking ourselves, now that he's here, what are you asking? Na sasa tunajiuliza sababu yuko hapa unauliza nini? If you are here, kama uko hapa, and you are asking the Lord to give you that wisdom, na unauliza Mungu nipatie hii hekima, that package of divine wisdom, hiyo furushi kifurushi cha heavenly wisdom, heavenly wisdom, hekima ya kibinguni, to manage yourself, ukiweza kujishughulikia, to manage your family, ukiweza kushughulikia familia yako, to manage your business, ukiweza kushughulikia biashara yako, to manage your salvation, ukishughulikia wokovu wako. If you are listening to me, kama wanisikiza, and you feel that is your prayer, na unaomba ombi hilo, you would want God to give you that, I want to invite you to lift up your hand. Nataka kukuuliza even as we make that prayer, ya kwamba utuombe ombi hilo. Father, in the name of Jesus, Baba kwa jina la Yesu, we lift up our hands. Tunainua mikono yetu. You have reminded us that we can ask. Umetukumbusha kwamba tunaweza uliza. And we are asking you now. Na sasa tukuuliza sasa. To endow us with this key. Ya kwamba ukatujaze na kitu this hiki. This key that will open every door. Kifunguo hiki ambacho kitafungua lango zote. May that become the portion of everyone lifting up their hand. Ya kwamba kila mmoja aliyeinua mkono. May that become part of the prayer request every day for everyone lifting their hand. Ikiwa ombi la kila mtu ambaye anainua mkono wake. Those making simple decisions. Wakufanya uamuzi. Major decisions. Uamuzi. Lord, would you remember us? Bwana utukumbuke. And grant us this wisdom. Na ukaweza kutupa hekima. We are lifting up our hands and telling you we know you are a faithful. Tunainua mikono tukikwambia wewe ni mwaminifu. And you are going to grant our request. Na utatupatia kile tunachoomba. We are answering to that question. Grant us wisdom. Tunaomba utupe hekima. With all our getting, give us wisdom. Tupatie hekima. Because we need it, our God. Kwa sababu tunahitaji Bwana. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba.